bururi werekeire gutefania githurano kinene kia mweri we 8 tariki 9 governor wa county ya Naikuru Kenya Jui nekitie ihoya kuri aikari ya county ino kuri araragia ari kanitha wa St Jude Catholic matigirire ni maigathayo na uikara na urumwe hidini riri cia serathie na mbere na magathura atongoria aria o mareda. Wakati sasa tunajiandaa uchaguzi, pia nataka kuungana na kanisa kwa kuomba kuwa tuwe na uchaguzi wa amani na uchaguzi ambao utaonyesha uamuzi wa Wakenya bila fitina ama fujo. Kwa hivyo tunaomba hiyo tuweze kuizingatia, na manake hapa Nakuru miaka ambayo imepita tumeona machungu ya kutokuwa na amani, hatungetaka mambo kama haya yaweze kurejea. Rini yoreti ya makanitha mathie na bere kuhoya ya fururi hamwe na togori ya makirehi dainirele. So I think more than anything else, what we need is God's blessing. And when we have that, all the other things will follow. So I want to thank God kwa sababu ya nafasi hii, na pia kutoa shukrani kwa sababu kwa kipindi cha miaka 4.5 ambacho nimekuwa gavana wenyu hapa, tumeweza kufanya kazi kwa njia mzuri na pia kwa ushirika ambao unahitajika. Kuwaomba muzidi kuombea inchi, viongozi wenyu, na pia kuweza kushauriana hata katika familia ama jamii, manake hapa Kabazi na Nakuru ndio nyumbani, hatuna nyumbani nyingine na tutabaki kuwa hapa. Augete hadu ine hami ya kaina nanudhu, lea togore tita governor wa county ino, niarehete udhiwana bereta wakiwa Aflaha Stadium, wakiwa farafara, hamwe na kugashiridhia madhifitare. Mnapafahamu pia tuko na Aflaha Stadium, ambao is currently being renovated at a cost of over 700 million shillings, ili iwe ni uga wa kisasa ambao utakuwa katika standard ya international. Na kupitia hayo, tumeweza kufanya machache hapa, including hiyo barabara ya lami tumeweka pale kwa center. Pia hospitali tumetenga pesa za kuweza kuifanya upgrade, na pia tunashirikiana na wakulima katika kuimarisha ukulima wa pareto, avocado na zingine. Nadhani hii ndio ile mambo ambaye ni ya muhimu zaidi. Girifo Tirotana TV, Jita Woduta, Wakarioki.